Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, tunapenda kutumia fursa hii kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi ya huduma zetu za afya ambazo tunapambana na magonjwa sugu, kuhakikisha kwamba ni kero linaloweza kumalizika kwa mgonjwa. Walio wengi wanaosumbuka na kuteseka na magonjwa sugu hadi wengine kukata tamaa, lakini tunasema kwamba magonjwa sugu yanapona pale ambapo yatatibiwa kwa namna inavyostahiki. Alhamdulillah, ni wengi ambao wamepitia kwenye mkono wangu kupitia sehemu mbalimbali katika matibabu. Kwanza kabisa, walio wengi wananifahamu na wako wachache wasionifahamu au wengi, lakini kwa siku nyingi nikitolea huduma hizi katika maeneo ya msikiti wa Mtoro na pia vile vile katika maeneo ya msikiti wa Qiblatain. Lakini kwa kuwa huduma zangu zilikuwa bado sio rasmi, lakini taarifa hii ya leo inaonyesha kwamba hapa nilipo ni katika kituo cha afya ambacho makusudio makubwa ni kupambana na magonjwa sugu yote. Yeyote aliyokata tamaa basi asikate tamaa, na rehema ya Mwenyezi Mungu aje, tutapambana kuhakikisha kwamba tatizo lake linaondoka biidhnillahi taala. Hapa tulipo ambapo tumefungua rasmi hichi kituo cha afya na kuzindua rasmi ni mtaa wa Msimbazi na Livingstone. Maeneo ya mtaa wa Msimbazi na Livingstone ndio mahala tulipo kwa sasa. Kwa hiyo tunawatangazia wote ambao tuliokuwa tunawahudumia katika maeneo ya msikiti wa Mtoro na maeneo ya msikiti wa Qiblatain na maeneo mengineyo kwamba sasa rasmi kituo cha afya kipo katika maeneo ya mtaa wa Msimbazi na Livingstone. Huduma inaanzia saa 2 kuendelea mpaka saa 10 au zaidi ya hapo, inategemea uitikio wa watu. Tunachosema ni kwamba magonjwa ni mengi, lakini sisi tumechagua kwamba tutibie magonjwa sugu. Kwa yeyote ambaye anajitambua kwamba ana moja katika magonjwa sugu anaweza kuja bila ya kuwa na shaka, na bila shaka tatizo lake linaweza likaondoka biidhnillahi taala kama atafuata ushauri wa daktari pamoja na mwongozo wa matumizi ya matibabu. Kwa haya machache tunasema kwamba karibuni nyote. Kwa wale wanaonifahamu kuanzia bara na visiwani na hata nchi jirani, na kukaribisheni, na wale wengine ambao ni wageni wangu wapya basi pia vile vile na kuombeni kwamba njooni, sasa tumefika katika sehemu rasmi ya kutoa matibabu kama vile ipasavyo biidhnillahi taala. Kuna wengi ambao wanaonifahamu kwa sura na kwa jina, lakini wako wengi ambao hawanifahamu kwa sura pia na kwa jina, lakini natumia fursa hii kujitambulisha rasmi kwamba mimi ni yule yule mzee wenu, ni yule yule dokta wenu mzee Adam Kapalu ambaye alikuwa anatoa huduma zake katika maeneo ya msikiti wa Mtoro na Qiblatain. Mzee Adam Kapalu ni mimi ambaye ndio ofisi yangu sasa rasmi. Kituo cha kutoa huduma za afya kipo hapa maeneo ya Msimbazi na Livingstone. Tunasema kwamba magonjwa sugu ni mengi na hatuwezi kuyaeleza yote kwa muda huu mfupi, lakini tunasema kwamba miongoni mwa magonjwa sugu ni magonjwa ya stroke na magonjwa ya moyo. Magonjwa ya stroke, yani kiharusi, ni magonjwa ambayo chanzo chake kikubwa kabisa ni kwamba ile mishipa ya ubongo kushindwa kupitisha damu vizuri kupeleka huduma kwenye ubongo. Mishipa inashindwa kupitisha damu vizuri kwa sababu ndani yake kumejaa mafuta ambayo yameganda, na damu pia vile vile ambayo haipo kwenye mzunguko mzuri, ambayo ndio damu chafu. Kwa hiyo mishipa inaposhindwa kupitisha damu vizuri hupelekea ubongo kukosa kupata virutubisho na oksijeni kwa wakati ili ufanye kazi vizuri. Hapo ndipo unapotokea kukosekana mwelekeo wa fahamu, mwisho ikatokea stroke. Kwa hiyo huduma zetu zinasaidia kusafisha mishipa ya damu, kuondoa damu chafu iliyoganda kwenye mishipa pamoja na mafuta ili mishipa ibakie wazi. Moyo ukisukuma damu iweze kuzunguka vizuri, kutoa huduma kwenye ubongo ili ubongo ufanye kazi zake salama. Halikadhalika magonjwa ya moyo, sababu yake kuu ni kwamba
vile mafuta na damu inavyoganda kwenye mishipa. Kwa hiyo moyo unaposukuma damu inashindwa kusafiri vizuri. Damu inaposhindwa kusafiri vizuri, ina maana moyo unapata kazi kubwa ya kusukuma, na hii ndio pressure. Kazi kubwa ya kusukuma ndiyo inayokwenda kusababisha moyo kutanuka, moyo kuvimba, moyo kutoboka na matatizo mengine ya moyo tunayoyajua. Kwa hiyo huduma zetu, jitihada zote tunazozifanya ni kuhakikisha kwamba mishipa ya damu, mishipa inayosafiria damu imebaki iko wazi. Ina maana moyo ukisukuma damu iweze kufika sehemu husika bila ya kikwazo chochote, na ili zoezi likikamilika, ina maana tatizo la moyo la pressure hakuna, wala magonjwa mengine yote ya moyo hakuna. Tunatibu kwa muda mfupi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa gharama ndogo sana na bila ya usumbufu. Watu wanasafiri kwenda mbali, ndugu zangu, lakini kumbe huduma wanaiacha tunayo hapa. Tunasema kwamba njooni mje kuionea wenyewe. Nishafanya majaribio kwa muda mrefu na nimejiridhisha kutokana na vile ambavyo nimefanya majaribio, na wenyewe mnafahamu nimewatibu watu wengi sana. Kwa hiyo karibuni sana katika huduma zetu, mje kujionea wenyewe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.